Today my message is about acknowledging God. Ujumbe wetu wa leo ni kumtambua Mungu. Or to acknowledge. Let me just put it in a short way, acknowledge. Season to acknowledge. Ni msimu wa kutambua. Hallelujah. Because many times we move without knowing the seasons. Wakati mwingi tunatembea pasipo kujira kujua misimu. And I told you last time that we should move knowing the seasons. Na wakati uliopita tulisema ya kwamba ni vizuri tutembee tukijua majira. The seasons of God. Majira ya Mungu. The seasons of God. Majira ya Mungu. We should not just move on the seasons of the presence of the Holy Spirit or the move of the Holy Spirit. Hatupasi kutembea pasipo kujua majira ya kutembea wa Mtakatifu. Praise be the name of the living God. Lisifiwe jina la Bwana. Sometimes we just move and move in the church without knowing what season. Wakati mwingine tupo kanisani tukiendelea na shughuli pasipo kujua ni msimu gani. It is a must to much know the season. Lakini ni muhimu sana na lazima ujue ni msimu gani. I'll give an example of people in the Bible who knew the power of acknowledging or understanding the times. Tutapeana mifano kwenye Biblia ya watu waliotembea pasipo kujua majira. In the book of 1 Chronicles, chapter 12, verses 32. Isaac, who understood the times and knew what Israel should do, 200 chiefs and all their relatives under their command. 1 Chronicles 12, verses 32. Mambo ya Nyakati wa Kwanza 12, mstari 32, neno linasema, na wana wa Isakari, watu wenye akili za kujua nyakati, kuyajua ya wapasayo Israeli wayatende, vichwa vyao walikuwa watu 200 na ndugu zao wote walikuwa chini ya. They were not many people. Hawakuwa watu wengi. In the season, in that time, so the army of King David, wakati huo wa jeshi la mfalme Daudi, these people were very few. Watu hawa walikuwa ni wachache. Only 200 people. Nilipata idadi ya watu 200. You can imagine 200 people. Hebu wewe tafakari watu 200. Who understood the times and knew the seasons. Walioelewa nyakati na kutambua misimu. And these were only 200 people. Na walikuwa ni watu 200 tu. And the men of Issachar. Walikuwa ni wana wa Issachar. They were men of Issachar. Wana wa Issachar. 200 chiefs only. Yapata watu 200. Only who understood the season and the times. Ni wao tu walioelewa misimu na nyakati. And this scripture, many people look at it and they take it very easily. Neno hili watu wengi wanalichukua na kuchukulia kwa wepesi. But let me tell you, these people understood the times. Lakini kwa hiyo watu hao walielewa nyakati. And they were not very many people. That's why I want to teach you one thing. Bali hawako. We can be a very big black church. But very few people understand the times. Ndio maana nasema tunaweza kuwa na ama sisi kanisa kubwa, lakini kuwe na wachache tu ambao wanaelewa nyakati. And who understand the times and who know the seasons. Wanaoelewa nyakati na wanaojua misimu. What should you do at that season? Na nini wanapaswa kutenda msimu? What should you do at this season? Msimu huu unakuhitaji wewe kufanya nini? These people are very few people. Watu hawa ni wachache. Very few in the numbers of the people who are the army of king. Walikuwa ni watu wachache ndio miongoni mwa jeshi. Some were 6,000. Wengine walikuwa 6,000. Men of Judah were 6,000. 800. Judah walikuwa. Simeon was 7,100. Wa Simeon walikuwa 7,000. Levi were 4,600. Walawi walikuwa 6,000. And the Benjamin was 3,000 people. Na wa Benjamin walikuwa watu. Different about 20,800 verses 30. 20,800. 20,800. And then we come to the men, the tribe of Manasseh, there were 18,000 people. Wa Manasseh na walikuwa 18,000. Look at all this. Hebu tazama. If you go to verses 33, you see the men of Zebulun, there were 50,000 people. Zebuloni nao walikuwa watu 50,000. The men of Naphtali, 1,000 officers, and they are together with 37,000 men, got chiefs. Na wa Naphtali maakida 1,000, na pamoja nao watu wenye ngao na mkuki. I'm just giving you an example. Na 7,000. But all these people, lakini watu hao wote, the large number they were, kwa wingi wao, but they didn't understand the times. Hebu tafakari, hawakuelewa nyakati. Know the season. Hawakujua misimu. The Bible says inasema only 200 people.
ni watu tu 200 who understood the times, walioelewa nyakati, and knew what Israel was ought to do, na wakajua Israeli iliwapasa kufanya nini. Only 200 watu 200, and these other people were 50,000, wengine walikuwa 50,000. Look at this, tazama hili, look at this example, tazama kwa 200 people watu who are moving in the spirit of the living God, waliotembea katika uwepo ama kwa Mungu, knowing the power of the living God, ambao walitambua uwezo wa Mungu. They knew the times and the seasons, walielewa nyakati na misimu. I want to teach you today, nataka niwafundisheni leo, that you should know that you should understand the times and know the seasons, ya kwamba inawapasa, imetupasa kuelewa nyakati na majira, what you ought to do, na kwamba tunapaswa kutenda kitu gani. Watu wengine huja kanisani kutembea na kuwatazama wengine. People come with different kind of ideas. Watu wanakuja na wapenda mawazo tofauti. People didn't come with those kind of ideas. Lakini hawa hawakuwa na makusudi kama hayo. They were aligned for battles. Walikuwa wanaekwa tayari kwa sababu ya vita. And some of them had a lot of shields. Wengine wakawa wana ngao nyingi. And a lot of arrows. Wengine wakawa na mikuki. But these people, they didn't need all that. Lakini hawa wana wa Isakari hawakuhitaji vyote. God well. Walimjua Mungu vizuri. Nisipiwe jina la Mungu. Wao walimjua Mungu vizuri. They were walking in the spirit of the living God. Wakatembea katika uwepo wa Roho Mtakatifu. I'm teaching you this. Ninawafundisheni hili. Kwa sababu ujumbe wangu leo ni to acknowledge. Kutambua. To acknowledge. Kutambua. Who do you acknowledge? Wewe unamtambua nani? Praise be the name of the living God. Nisipiwe jina la Mungu. Unamtambua nani? Let's go to the book of Proverbs chapter 3 verse 6. Mithali 3:6. The Bible says, Biblia inasema, in Proverbs chapter 3 verse 6, Mithali 3 mstari wa 6, in all your ways acknowledge God and he will make your path straight. Katika njia zako zote wewe mkiri yeye naye atayanyosha mapito yako. Look at this scripture. Tazama niko hili vizuri. He will direct your path. Atanyosha mapito yako. He will direct your path. Atakuelekeza mapito yako. This is what the teachings of today is teaching us. Mafundisho ya leo yanatufundisha. If you want your path to be directed by the living God, iwapo unataka njia zako ziongozwe na Bwana. If you want your path to be directed by the living God, ukitaka yeye njia zako zinyoshe. If you want your path to be made straight, ukitaka mapito yako yawekwe in the sawa. The Bible says like this. Inasema hivi. The Bible says like this. Inasema hivi. In all your ways, katika njia zako zote, acknowledge God. Kiri yeye. Acknowledge him. Mkiri yeye. He'll make your path straight. Naye atayanyosha mapito yako. Praise be the name of the living God. Nisifiwe jina lake. He'll make your path straight. Atafanya njia zako mapito. And the Bible says he'll direct your path. Tafsiri nyingine inasema ataongoza hatua zako. He'll direct your path. Ataielekeza njia yako. He'll direct it according to his will. Atakuelekeza sawia na mapenzi yake. Of God's will. Ama njia ya Bwana. Not your path. Sio njia yako. Path of God's will. Lakini njia ya mapenzi ya Bwana. He will direct. Ataelekeza. Acknowledge. Iwapo utamkiri. Acknowledge God. Usipomkiri. That is a living God. Ya kwamba ni Mungu aishi. That is alive. Ya kwamba yeye anaishi. Powerful. Ana nguvu. That is able. Anaweza. Then you are wasting your time. Basi kumaanisha unapoteza wakati. Child of the kingdom. Ukijiita mwana wa ufalme. Every child of the kingdom. Kila mwana wa ufalme. Ni lazima akiri. God the living God. Akiri Mungu aishi. You must acknowledge him. Lazima umkiri. That is able. Ya kwamba anaweza. Praise be the name of the living God. Nisifiwe jina. The Bible says, once you acknowledge him, ukisha mkiri, he will direct your path. Atayanyosha mapito yako. He will direct you. Atakuongoza. He will guide you. Atakuelekeza. According to his will. Kulingana na mapenzi yake. Atakuonyesha mapenzi yake. According to his will. Atakuongoza kwa mapenzi yake. Atakuonyesha nini cha kufanya. Ataongoza na kuongoza. Utaanguka kwenye mitego ya adui. Praise be the name of the living God. Nisipiwe jina la Mungu. Kwa sababu atachukua despite of your age. Alicha ya umri wako. He'll guide you. Atakuongoza. Atakuelekeza. Because this is the will of God. Kwa sababu haya ndio mapenzi ya Mungu. Ya kwamba watoto wake lazima wamkiri yeye. Ya kwamba anaweza. Yeye ni Mungu aishi. Praise be the name of the living God. Nisipiwe jina la Bwana. So God is so faithful. Kwa hivyo Mungu ni mwaminifu. So this season,
It's our season as a church of Christ to acknowledge our God. Kumkiri. And this God is there. He's living. Don't doubt God. He is there. He is living. And acknowledge that He's able. He's a powerful God. Mungu mwenye nguvu. Praise be the name of the living God. If you go to the book of Isaiah 33, verse 13. In the book of Proverbs, this is said Solomon, son of King David. Who was talking about this? In all your ways, acknowledge Him. Acknowledge God. Are you understanding? This message well? In all your ways, whatever ways you are in, whatever ways you are, whatever ways you are walking in, whatever ways you are in at this moment, be good ways, be hard ways. Oh my God, acknowledge the living God. Then in that situation, it will take over. Hallelujah. So in the book of Isaiah 33, verse 13. Let's see what the Bible talks about acknowledging Him. The Bible says in verse 13, Isaiah 33, verse 13. You who are far away, hear what I have done. You who are near, acknowledge my power. Sikieni ninyi mlio mbali, niliyoyatenda. Na ninyi mlio karibu, kirini uweza wangu. Acknowledge the powerful God. Acknowledge the power that is in the living God. Kirini nguvu zilizomo katika Mungu aishi. In this scripture, katika andiko hili, we must acknowledge the power of God. Lazima the mightiness of the living God. Ukuu wa Mungu aishi. That we are serving a mighty God. Ya kwamba tunamtumikia Mungu aliye mkuu. We are serving a powerful God. Tunamtumikia Mungu mwenye nguvu. Praise be the name of the living God. Nisipio we are serving a powerful God. Tunamtumikia Mungu mwenye nguvu. And we have a people in the Bible. Kuna watu kwenye Biblia. Who knew what kind of God they are serving? Hawa walitamani Mungu aliye mkuu. Believers today. Waumini leo. They don't understand the kind of God we are worshiping. Hawaelewi ni Mungu yupi tunamwabudu. The kind of God we are serving. Mungu yupi tunamtumikia. People are just living to live. Watu wanaishi bora kuishi. There's God, yes. Ndio Mungu yupo. But they don't know how powerful, how mighty He is. Lakini hawaelewi ana nguvu kiasi gani. You must acknowledge He's a mighty God. Lazima tukiri ni Mungu mkuu. He is a powerful God. Ni Mungu mwenye nguvu. He is a God who is able to do things above all. Mungu aliye na uwezo wa kutenda mambo yaliyo juu yake. Praise be the name of the living God. Sifiwe jina lake. Let's read in the book of Jeremiah 32 verse 27. The Bible says, the word of the Lord came to Jeremiah. That is verse 26. Verse 27 says like this, I am the Lord, the God of all mankind. Is anything too hard for me? Ndipo neno la Bwana likamjia Yeremia kusema, tazama mimi ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Yes. Je, kuna neno gumu lolote nisiloliweza? What is impossible before God? Kisicho ni nini hiki hakiwezekani? There is nothing impossible before the living God. Ukweli ni kwamba hakuna kisicho. That's why I want you to acknowledge Him. Ndio maana nataka umkiri. And know how mighty He is. Na ujue ana nguvu. And how powerful He is. Ana uweza. And how able He is. Ana uweza. He says like this. He told Jeremiah, I am the God of all mankind. Is anything too hard for me?
Tazama mimi ni Bwana Mungu wa wote wenyewe. The God we are worshiping today. Huyo ndiye Mungu tunayemwabudu. The God we should acknowledge. Huyo ndiye Mungu tunayepaza sauti. He is a mighty, mighty God. Yeye ni Mungu mkuu. There's nothing too hard for Him. Hakuna lililo gumu. Things may be hard for us. Mambo yaweza kuwa magumu kwetu. Things are hard for us. Hata leo mengi ni magumu kwa wewe. We are living with many things which are hard for us. Tunaishi na mambo mengi yaliyo magumu kwetu. Not working. Mambo ambayo yanaonekana hayafaulu. So hard like mambo ambayo ina gumu kama the Bible says. Lakini Biblia inasema I am the God of all mankind. Mimi ni Bwana wa Mungu mwenye mwingi wa kupenda. Is there anything hard for me? Je, kuna la jambo lolote lilo gumu? Is there anything too hard for me? Je, kuna neno lolote ambalo the Bible says too hard for me? Biblia inasema lililo gumu. Is there anything too hard for me? Je, kuna gumu lolote mbele za Bwana? Shaibe lazima tunajitahidi. Ya kwamba hakuna lolote lisilowezekana. Yeye ni Mungu mkuu. He do things above what we think. Tafanya mambo yaliyo juu ya fahamu zetu. Ndio maana kwambia wana wa Israeli. I made a way for you in the desert. Nilifanya njia kwa sababu ya kukusudia. Niliweka mito kwa ajili yako. No one can put water. Pasipokuwa na maji ni. I told Moses to strike the rock and water came. Niliwaambia Musa akapiga mwamba maji yakatoka. Haya ni matendo makubwa kwa heshima. Hizi zote ni nguvu za Mungu. Yeye ni Mungu wa heshima. Lazima tujue maana wa Mungu. Tukiri kama Mungu. That's why don't you admire. Ndio maana kama mimi. The God of all mankind. Is anything too hard for me? Tazama mimi ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. If you read the scripture properly. Ukisoma neno hili lote takapo. Verses 26. Sasa nasema ama msawe 26. Then the word of the Lord came to Jeremiah. Neno la Bwana. Was not Jeremiah speaking. Likamjia Yeremia sio Yeremia. God was speaking to Jeremiah. Lakini Mungu ananena na Yeremia. I think God saw Jeremiah in a situation. Na kwa Jeremiah saw things are too tough. Nadhani Mungu alikuwa ameona Yeremia alikuwa katika hali ambapo aliona mambo yakiwa mazito sana. For him. Mazito mangu. Then he said and spoke to him. Ndipo Mungu akamjia. That's what the Bible said, the word of the Lord came to Jeremiah. Ndio maana neno lasema neno la Bwana likamjia Yeremia. Let me tell you something, the word of the Bible amazes me. Wakati mwingine Biblia inanishangaza. You know why the Bible amazes me? Unajua ni kwa nini? It does not say that the word of God was sent to Jeremiah. Hasemi neno la Bwana lilitumwa kwa Yeremia. He said the word of the Lord came. Ninasema neno la Bwana lilikuja. The word of the Lord came to Jeremiah. Neno la Bwana lilimjia. It does mean that God came to Jeremiah. Ni kumaanisha kuwa ndiye. Akamwambia Yeremia moja kwa moja. It's too hard for me. Kuna jambo lolote gumu kwa nini? The word of the Lord came to Jeremiah. Neno la Bwana lilimjia. The word of God amazes me. Wakati mwingine neno la Bwana linanishangaza. The Bible says I thought send my word. Yule anasema nalituma neno langu. And now he says the word came. Lakini hapa sasa anasema neno. The word came to Jeremiah. Neno likamjia Yeremia. Praise be the name of the living God. Hallelujah. So this word that came to Jeremiah. Kwa vile neno hili lilo. Oh, it's not just a simple word. Halikuwa neno tu. It's an easy word. Sio neno jepesi. Not something you can take lightly. Sio kitu cha kuchukua. It was a word that has power. Lilikuwa neno lenye nguvu. And a great revelation. Na ufunuo mkuu. And that's why he says, I am the Lord. Ndio maana anasema mimi ni Bwana Mungu. Mungu wa vyote lenye mwili. Is anything too hard for me? Je, kuna neno gumu lolote mighty, mighty God. Kwa Mungu wetu mkuu. That you acknowledge this afternoon. Tunaye mkiri alazuri. Nothing hard before him. Hakuna lolote asilo. Let's continue acknowledging the living God. Hebu tuendelee kumkiri Mungu. Praise be the name of the living God. Hallelujah. Praise be the name of the living God. Yes, amen. That's what the Bible says. Ndio maana Biblia inasema. It says very clearly in the book of Isaiah 33. Katika Isaya 33. You who are far away, hear what I've done. Ninyi mlio mbali, sikieni matendo yangu. You who are near, acknowledge my power. Nanyi mlio karibu, kirini nguvu zangu. Yes, we must acknowledge the power of God. Lazima tukiri nguvu za Bwana. He's a mighty, mighty God. Kwa sababu ni Mungu mkuu. I serve a mighty, mighty God. Mimi namtumikia Mungu. I serve a powerful God. Namtumikia Mungu. I worship a powerful God. Ninamwabudu. I worship a mighty God. Namwabudu. I worship a God who can do things impossible be possible. Namwabudu Mungu aweze kubadilisha siwezekana. I worship a God who can strike the rock and water comes. Mungu anaweza kupiga mwamba maji yakachomoza. I worship a God who can make a way where there's no way. Namwabudu Mungu anaweza kutengeneza njia pasipo. I worship a mighty, mighty God when situations are too hard, he walks in and makes them light and simple. Na mwabudu Mungu ambaye wakati hali ni ngumu nikimwita anakuja kurahisisha. I worship a God when men forsake me, he takes over and takes charge of my life.
Na mabudu Mungu ambaye wanadamu wanaponiacha yeye analichukua na kuniinua. I want to make God who can make, who can move, who can make a way. Na mabudu Mungu awezaye kufanya njia kwenye bahari. Where he made a way during the children of Israel. Alipofanya njia kwa wakati wa kawaida. He told Moses strike the Red Sea and divide the asunder. Akamwambia Musa ipige bahari ya Shamu akaigawa katikati. You might have reached that edge of the sea. Yawezekana umefika hapo mwisho. Then the Lord tells you I'll make a way through this sea. Lakini Bwana anakuambia nitafanya for you through this sea. Nitafanya njia kwenye bahari. You might be walking in the desert. Yawezekana unatembea jangwani. You might be in that situation like you're walking. Waweza kuwa kwenye hali kana kwamba unatembea kwenye bahari. I was looking for the title of the word desert. Nilijaribu kutafuta neno hili jangwa. Wakati jua ni kali. Maji jua ni kali sana. No streams and no water. Hakuna vijito, hakuna maji. No homes, no houses. Hakuna maji maboma kwenye nyumba. Hakuna chochote cha no shade, no tree. Hakuna kivuli wala miti. At the time like now. Na wakati kama uko kule kwenye what the Lord wants from you. Kile Bwana anataka kwako. Don't give me that stress. Wewe kumkiri yeye katika makes a way. Ndipo atakapokuwa ataongoza hapo na yeye atakuongoza unapotaka. Oh my God. Anapotaka yeye. Oh my God. You are such a powerful God. I have acknowledged you. Hallelujah. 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 Are you hearing the word of the living God? Yes. Hallelujah. Hallelujah. We must acknowledge this God. Lazima tukiri Mungu huyu. Anasababisha yasiwezekana kuwezekana. That's why you said Jeremiah, look at this Jeremiah. Ndio maana anamwambia Elia sasa hivi. God of all mankind. Mimi ni Mungu wa yote yenye mwili. Is anything too hard for me? Je, kuna jambo lolote lisilowezekana? But we know and acknowledge God. Lakini tunajua na kupokea. He releases his power and wisdom upon us. Anaachilia nguvu na hekima zake kwetu. I know that there's someone who can do bigger things for me. Amen. Najua kuna mtu mahali anafanya mambo makubwa. We cannot continue blaming one another. Hatuwezi kuendelea bila umiana. Kwa hivyo lazima na mimi shauti ni mtie. That's the situation. Ni mkiri katika hali zote. Katika hali hii na mwini sajiwa. I know that whatever you're going to drive me out of this situation. Ninakiri ya kwamba unawezo kuniondoa kwenye hali hii. People think that men of God are angels. Watu nadhani watumishi wa Mungu ni malaika. That we came from heaven and landed down here. Hallelujah. When the word of God comes from acknowledging him, neno la Bwana lijapo kwa tumkiri. Even I as apostle, apostle, doctor, ambassador, ikato, I must acknowledge and send to you. All of us. All of us must acknowledge you. Lazima sote tumkiri. So that he can make away for me, the guy I want you to make away for me. Ili aweze kufanya njia kwa sababu ya mimi. Ili apate kuongoza hatua zangu. Because I'm not an angel. Mimi sio malaika. You're an angel that depends on the living God. Hata malaika wanamtegemea Mungu aishie. Waweza kuwa tuko hapa sisi zote. We may be here all of us. Sote tunaweza kuwa tuko hapa. But you have a problem of 1,000. Lakini wewe una shida ya shilingi 1,000. Rather than the problem of we must go to make a way of 1,000 more. Kuna mwingine anataka Mungu afanye njia shilingi 100 tu. Stay strongly because of 2,000 more. Mwingine anang'ang'ana kuambia shilingi 2,000. Mwingine shilingi 500. Another one 50 shillings just to buy something. Mwingine 150 ni that's like how God has left each of us. Ndipo Mungu alivyotushanisha. Mwingine anaweza kusema God for 10 million. Mwingine anamwamini Mungu milioni 10. God has given us a different kind of situation. Mungu ametuweka kama amekubalia tu katika viwango tofauti. Kila mmoja haijalishi kiwango chako la kwa mkiri Mungu. Acknowledge that God has given me that 50 shillings like yesterday. Ya kwamba Bwana ninajua unaweza kunipa shilingi hizo 50. Your fair can get like yesterday. God has given you acknowledge you can give me 1,000 shillings like yesterday. Najua hata nauli shilingi 1,000 shilingi hizo zote za nini. Acknowledge that you're able, you are the God of mankind. Is anything too hard for you? May you give me 1,000 shillings now. Hebu Bwana unipe 1,000 sasa. May you make a way for me. I want 10,000. Fanya njia kwa ajili yako na tatizo. So everybody has got every level of what they want to acknowledge to work with. Kwa hivyo kila mtu ana kiwango ya kila anataka kumdoba kumkweli Mungu nacho. So you should not blame one another. Tusidamiane. I don't blame you, Mercy, if you're asking God for 1,000 children.
siwezi kukulaumu wewe ukimwomba fungu shilingi 1000. Because you know why you want 1000 to 2000. Kwa sababu wewe ndio unaelewa ni kwa nini unashangaa private school books. Inawezekana ni vitabu vya shule. Ali on the bed shop. Na mimi nataka kununua. So everybody has got their own level, but God is putting it all together that you are the children of the living God, in spite of where you are. Kwa hiyo sote ni wana wa Mungu na licha ya kule tulipo lazima tukiri. Let's see the book of Proverbs chapter 3. Let's go to the book of Proverbs chapter 3 verse 6. In all your ways, acknowledge. In all your ways, acknowledge. Oh my God. Katika njia zako zote mkiri. Acknowledge him. Mkiri. In all your ways. What ways are these? Ni njia zipi? You might have gone even sometimes. Yawezekana tu mimi na wewe. But don't come here, show people you are hungry. Bado usije kwa show people you are very okay. Waendeleesha mambo sawa. Go. Na kama una attention for the living God. Unazidi kumtazama. And then God comes down immediately. Paka Mungu releases what you desire. And releases you what you desire. Kubariki na receive a miracle. Ukubariki na Mungu. Go. Ukimtazama. Go away. Don't be afraid. Don't look at people. Usiangalie watu. Look at your friends. Usiangalie watu. Usiangalie watu. Look at the apostles. Usiangalie watu. Look at the living God. Wewe mlegee kumwamini. He made things to are. He's the God of all mankind. Yeye ni Mungu wa yote. Is there anything too hard for him? Kuna lolote kubwa la kazi too hard for him? Hakuna lililo gumu. Isaiah 61 verses 9. Isaiah 61 mstari wa 9. Their descendants will be known among the nations and their offspring among the peoples. All who see them will acknowledge that they are a people the Lord has blessed. Na kizazi chao kitajulikana katika mataifa na uzao wao katika kabila za watu wote wawaonao watakiri ya kuwa wao ni kizazi kilichobarikiwa na Bwana. Are you understanding? We want God to lift us to that level. Tunataka Mungu atuinue kiwango hicho. That people should acknowledge that we are the children of the living God. Ya kwamba watu wakiri ya kwamba sisi ni wana wa Mungu. May we be blessed. Hebu tubariki. May you be blessed to a level. Ubarikiwe when kiwango. People see you. Ya kwamba they watu acknowledge that this man. Wanakiri ya kwamba this man. Hakika mtu this man is a child of God. Mtu ni mwana. The way I see him blessed. Ninavyomwona. He is a child of the living God. Mwana wa Mungu. When I look at this pastor. Nikimwangalia. Surely this is a child of God. Hakika huyu mwana. This is what Bible says. That the descendants will be known among the nations. Ya kwamba watu vizazi vyako vitajulikana. Why will they be known among the nations? Kwa nini wajulikane kwa mataifa? Why will they be known among the nations? Kwa nini wajulikane? Why the offsprings will be known among the peoples? Mbona vizazi hawa wajulikane na watu? Why? Kwa nini? Oh, who see them will acknowledge. Wote wanaomuona watamkiri. They shall acknowledge. Watakiri. That they are people the Lord has blessed. Ya kwamba ni watu waliobarikiwa na Bwana. So may the Lord bless us. Kwa hiyo hebu Bwana atubariki. May the Lord bless you. Bwana akubariki. Until a people mpaka watu will have a testimony. Watakuwa na ushuhuda. To acknowledge. Kukiri. You are surely a child of the living God. Ya kwamba hakika ni mwana wa Mungu. May the Lord shower his blessings upon you. Bwana akaachilia neema na baraka zake kwako. Paka watu. Until nations shall come to you. Yatakujia. And say surely. Na kusema hakika. This mwalimu. Huyu mwalimu. Is a child of the living God. Mwana wa Mungu aishi. This sister. Huyu dada. This pastor. Huyu mchungaji. This musician, gospel musician. Mwana muziki. A child of the living God. Ni mwana wa Mungu aishi. She's so blessed beyond measure. Amebarikiwa zaidi ya vipimo. Surely this is God. Hakika huyu ni Mungu. They start acknowledging you are God and acknowledging you. Wataanza kukiri Mungu wako na kukukiri wewe kama mwana wa Mungu. They acknowledge you as a child of God. Watakukiri wewe kama mwana wa Mungu. And they also acknowledge you are God. Na pia watamkiri Mungu wako. The way God will have blessed you abundantly. Vile Mungu atakuwa amekubariki. It's time to acknowledge this God. Ni wakati wa kumkiri Mungu. And also let
God bless us. Na pia Mungu atubariki. May the Lord bless you beyond measure. Bwana atubariki zaidi ya kipimo. Until people and nations, hadi watu when they look at you, wakikuangalia. And they look at your offsprings, na wanaangalia uzao wako. They acknowledge surely Pastor Mike is a child, is a servant of the living God. Wanakiri kama mchungaji Mike ni mtumishi wa Mungu. The way he has been blessed. Vile alivyobarikiwa. It is unimaginable. Ni jambo ambalo halitafakariki. This person we were seeing the other day who had nothing. Huyo tulimuona kwamba hana chochote. Today is somebody of substance. Leo ni siku mtu wa maana. And now this person we acknowledge surely he's a child of God. Na sasa tunakiri hakika yeye ni mwana wa Mungu. And we acknowledge surely his God is living and God is able to bless. Na tunakiri kweli Mungu anaishi na kutubariki. May they acknowledge your God is a blessing God. Hebu wakiri Mungu wako ni baraka. May they acknowledge that your God is a blesser. Hebu wakiri Mungu wako ni baraka. You know, sometimes we live a life that people see as if our God is dead. Wakati mwingine tunaishi maisha kiasi kwamba watu wanaona kama Mungu wetu hayupo, alikufa. Until somebody comes and knocks on your door and says Mungu wako yuko wapi? Umekaa kwa nyumba hii muda mrefu jaripa. Toka. And he's a drunkard. Toka nyumba yangu. Hiyo tunakataa katika jina la Yesu. Semeni amen. Amen. Simuseme amen. Amen. Tunakataa hiyo maroho ya mahangaiko katika jina la Yesu Kristo. I teach you one thing that I also passed through the same situation. Na wafundisha kila wakati kwamba hata nami nilipitia hali. To acknowledge my God. I should dance for God every day. Kila wakati nilizidi kumchezea Bwana. Even there's no food but I'm dancing for the living God. Hakuna chakula namchezea Bwana. And I acknowledge him every day. Can go around and say God you're worthy God. Sometimes even I walk on the street and say God you're worthy. Nakiri nazunguka nitembea kwamba Bwana nasema. And even I don't even have fare to go home. Hata nauli ya kurejesha nyumbani sina. And I tell God you're worthy. Lakini namwambia Bwana wewe unastahili. And that fare to go to Lanette there was 20 bob. I don't have 20 bob. Nauli ilikuwa shilingi 20 lakini hata hizo shilingi 20 sikupata. But I have to go to Lanet on foot. Lakini inabidi nirudi, kwa hivyo narudi kwa miguu. But I say God you are worthy, you are worthy. And where I'm going even I don't know what they're going to eat. Nasema Mungu nastahili, na hata kule naenda nyumbani sijui atakula nini. Because I expect that I've gone to town I'll come back with something. Maana wao wanatarajia sababu nimeenda mjini nitarudi na kitu. But I'm coming back with nothing. Lakini narudi bila chochote. Sometime was at the time when I went to ATM, I had small money in equity. That time I went to the ATM in the evening trying like this empty ATM, so I said I'm not working now. The ATM said I'm not working. Nikajaribu nilikuwa na ATM aikaniambia sifanyi kazi sahihi. Tulikuwa 200 bob au 300 bob. ATM said nimesumbuliwa na wananchi mpaka sasa, hata sasa siwezi kutoa kitu. Ushasikia ATM ikikwambia sasa imechogora na watu unajua zote zilikuwa zifanye kazi watu kalandi kwa ile moja mimi nilikuwa naenda. Wamechogora mpaka yenyewe imesema hata wewe kama ni mtumishi hakuna kitu itatoka hapa. Do you know what happened to me? Unajua nini kilichofanyika? I went to a shoe shine who was a friend of mine. Nikamwendea rafiki yangu aliyekuwa mpiga rangi. I told him give me 200 shillings. When the ATM will come alive, I'll come and give it to you man. Anambia nikopeshe shilingi 200 wakati mitambo ya automotela itaanza kufanya kazi basi nitakulipa. Look at that kind of a situation and I'm a man of God. Hebu tazama picha hiyo na wewe ni mtumishi wa Mungu. Yesterday I came, the day next day I came and the ATM obeyed the name of Jesus. Siku iliyofuata kweli automotela ikakubali nikatoa zile pesa. Nikatoa 5. Nikachukua 200 nikapatia yule shusha nikamwambia ubarikiwa zaidi na hata ongeza na kuongezea 50. You really did a good thing for me because I was having nothing. But that didn't stop me to acknowledge God. When I reached home, hata I raised my hand before the Lord and said, Father, thank you. Hayakunisi you are such a wonderful God. You make ways where there are no ways. Wewe utatoka hapa kama umenungunika ukienda nyumbani umefura kama mandazi. Hata sasa mimi ATM nikataa kazi hiyo. Wachana na hizo. Itafanya kazi kesho, enda. Acknowledge God in every ways, in every situation. Tell God I thank you. Wewe mwambie Bwana ni asante. I used to dance in the church. Hata sijakunywa kitu. Hata sijakula anything. Lakini nitacheza kama dunia inakwisha. Kama Yesu anarudi. I dance completely. Dance for the Lord. Nasijafuria mtu, afuria mtu ya nini? Nifurie pastor yangu ya nini? Who is the giver? It's not your pastor. It's God is giver. God is our giver.
Mungu akianza kukubariki ndugu yangu utashangaa. Mungu akianza kubariki mwapendo mtashangaa. Utashindwa la kusema. Because God has no limit. Mungu hana mipaka viwango. Wewe nikwambia nyinyi Mungu ajali isitoshe mko nayo atawapatia magari. Wewe ukiangalia mlo unasema gari nilo nasukumanga ile ile unajua ile gazeti zetu mbili OT. Zile zinapeleka hizo wachana nazo zinakuja hizo zinapita na wakati. Na kuna MC atakununulia hiyo kitu gari mtonunua na Mungu. God is the one who provides all vehicles and everything that we have. Ungojea tujui governor atakununulia utangojea mpaka Yesu atakupata ungojea governor akununulie hiyo gari. Watu wanaanza kukucheka wakucheke. Wasema you umefika mwisho hakuna mali inaendelea wakati Mungu anatembea ndani yako na wewe umemu acknowledge. Ndio maana siku ya leo Isaiah anasema kwamba may the people and nations acknowledge you are blessed. Hebu watu na mataifa wakiri kwamba umebarikiwa. May they acknowledge that you are blessed. Wakiri kwamba umebarikiwa. The Bible says like this. All who see them will acknowledge. All who see them. Mungu akusema kwamba hawatakuona. Watakuona na acknowledge vile jinsi Mungu amekubariki. Mungu anataka waone. Sema amen. Mungu anataka wakuone vile jinsi amekuinua wewe na uzao wako. Na watoto wako. Na nyumba yako. Na maisha yako atakuwa kijana. Mungu anataka watu wakuone vile amekufanyia matendo makubwa. This is a time that God wants people and nation to acknowledge. Even the Bible says very clearly. Even your offsprings. Hata watu wa uzao wako. All offsprings. Uzao wako. Uzao wa tumbo lako, wale watoto wako wako hapo wote watabarikiwa. Paka watoto wasema hawa watoto ni wa yule dada aliyobarikiwa, ni wa yule ndugu aliyobarikiwa. Hawa watoto ni wa yule mama aliyobarikiwa. Yule mtumishi. This seed is seed of that man. That man of God, a woman of God who was so blessed and the seeds are also blessed. Amen. Pano nacha watoto wanakaa matambara hapa like yesterday. Yule Mungu anakataa. That's why he was saying they must acknowledge. Acknowledge God's people. It's a time that God should release that favor, grace. Na sisi tuendelee kumtambua na acknowledging him all the days of our life. Ukiingia kwa acknowledge God, wewe ni Mungu mweza kila jambo. Si kuteta teta kila saa ukiingia kwa nyumba, unateta. Unatetea nani? Ambia Mungu mimi na ku acknowledge hata kama nimenunua chumvi ya shilingi 5 ninakuwa acknowledge hata kama nimenunua I've bought salt sugar ya shilingi 5 I acknowledge you. Acknowledge God hata kama ule una mavazi yale tungina na vaa. Acknowledge him. You know why? It's for God to come down and release his blessings upon you. You must acknowledge him. Ndio akupambe, atakupamba zaidi mpaka watu watakuwa nakuona nasema kweli huyu ni mtoto wa Mungu kweli. Ule Mungu ametembelea hii familia ni Mungu mwingine. Tujamuelewa huyo Mungu. Tunataka tu acknowledge huyo Mungu. Walikwenda kujanga hapa na basikeli na mguu na mavumbi na nini. Today they are driving a car. Today wanakaa vizuri, wanakaa kwao. They have bought their own plot. They have got a good house. Wanakaa mahali pazuri. Tunashukuru Mungu. Ule kijana alikuwa anatembea hapa tunamwona. Jana tumempeleka kwa airport, amepanda ndege ameelekea. Ameelekea kule kwa wewe nini my friend? Tupata tuktuk mpaka sugani na matatu na kwamba. Na Mungu ni wajabu sana anasema hata uzao wa tumbo lako. Watu wataona anasema hawa ni watoto wa yule mtumishi wangu ama watoto wa yule mtumishi wa Mungu ama watoto wa yule mama anayembanga pale kanisani. Ama yule mama tumemwona pale kanisani they are so blessed. Watu hawezi kuendesha magari mapi hapa na nyinyi mnafikiria tu mambo ya sukuma. Acha niambia mwanzako acha mchezo yako. Mweleze na lugha kikwenyu wacha mchezo yako. Mweleze na lugha kikwenyu wacha mchezo. Mungu hataki hizo vituko. God doesn't want that vituko hizo. Amen. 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 Are you understanding the word of today? Je, unalipata neno la leo? It's a season to acknowledge our living God. Ni msimu wa kumkiri Mungu wetu aishi. That this God is able and is going to do amazing things in our lives. Ya kwamba Mungu wetu anaweza naye atatenda mambo makubwa. He's going to do amazing things in your life. Anaenda kutenda mambo makubwa. Let's acknowledge him.
tumkiri. Let's tell him, God, you are worthy. Tumwambie Bwana, you are worthy, Jesus, the Lamb of the living God. You are worthy, God, the Father, Son, the Holy Spirit. You are a mighty, mighty God. I know you are able. And you are going to do great things in my life. I want us to finish with two scriptures only. Nataka tumalizie kwa maandiko haya. Two scriptures only. Maandiko haya mawili pekee. Two scriptures only. Maandiko mawili pekee. That will encourage us and know that people are in the Bible who acknowledge the living God. We have seen Isaiah saying, you are the God of all mankind. Tumeona Yeremia akisema wewe ni mimi ni Bwana mumba wa vyote vyenye mwili. There's nothing too hard for you. Hakuna jambo nisiloliwe. Let's go to Isaiah, the book of Isaiah, Isaiah 14 verses 27. The Bible says, for the Lord Almighty has purposed, and who can thwart him? His hand is stretched out, and who can turn it back? Yes. Isaiah 14 verses 27. Isaiah 14 mstari wa 27 neno linasema ya kwamba maana Bwana wa majeshi amekusudia, naye ni nani atakaye libatili? Yes. Na mkono wake ulionyooshwa, yes, ni nani atakaye ugeuza nyuma? This is the kind of God we are worshiping. Huyo ndiye Mungu tunayemwabudu. This is the power that is upon our God. Hizo nguvu zilizo ndani ya Mungu. This is how our God is. Ndivyo Mungu wetu alivyo. We must acknowledge him. Lazima tukiri. Isaiah acknowledged the living God. Isaya alikiri Mungu aishi. That you are so mighty. Ya kwamba wewe ni mkuu sana. You are the mighty, mighty Lord. Wewe ni Bwana mkuu. For the Lord is mighty. Kwa maana wewe ni Bwana. What he has purposed in my life. Bwana wa majeshi amekusudia. Who can thwart him? Naye ni nani atakayelibatili? Nani atakayelibatili? When he stretches his hand out. Your sharp mkono wake. Who can turn the hand of God behind? Nani awezaye kugeuza? God says, I'll bless you. Mungu akisema ni nimekubariki. Who can turn his hand behind? Nani awezaye kugeuza mkono wake? These are the testimonies you should be acknowledging God. Wewe ni shuhuda unaopaswa kumtambua Mungu. That God Almighty. Ya kwamba wewe ni Bwana. The Lord Almighty. Wewe ni Bwana wa majeshi. Such a powerful God. Wewe ni Mungu mwenye nguvu. Wewe ni Bwana mwenye purpose in my life. Ulilokusudia maishani mwangu. Who can stop it? No one can stop. Hakuna. Even whoever comes around. Hata yeyote ataja. They cannot stop. Even if they talk against you. Hata wakinena. They talk against your plans. Wakinena. No one can stand the plans of God. Hakuna awezaye kubatili mpango wa Mungu. So you should acknowledge God. I know you have blessed me. Najua Bwana umenibariki. And no one can stop it. Hakuna awezaye. You are the Lord Almighty. Wewe ni Bwana mwenye nguvu. What your purpose upon my life? Nakusudia juu ya maisha yote hawezi kufaulu. Tayari umenyosha hakuna aweza. I acknowledge you. Ninakukiri. I acknowledge your supremacy. Ninakiri. I acknowledge your power. Ninakiri. I acknowledge your ego. Ninakiri unaweza. I acknowledge your strength. Ninakiri nguvu zako. I acknowledge your promises. Ninakiri ahadi zako. I acknowledge God. Ninakiri Bwana. What you have vowed in my life. Ile umekiri maisha. Lazima no one can stop it. Hakuna aweza kuzuia. People do evil prayers. Hata watu wakifanya mambo mabaya. Even men do evil prayers. Mambo maovu. Even men do evil plans. Ma watu wakifanya mambo mabaya hawawezi kufaulu. Because God. You have already stretched your hand upon me. Umenyosha mkono wako kwangu. And that's it. Na ndivyo ilivyo. Isaiah knew about it. Isaiah alitambua. Jeremiah knew about it. Yeremia alitambua. They knew their God. Walimjua Mungu wao. Acknowledging the power of their God. Wakatambua nguvu za Mungu wao. The God of all mankind. Ya kwamba wewe ni Mungu wa vyote. Is nothing too hard for you. Je, kuna jambo lolote sio lolote? You need a million shillings. Leo unahitaji shilingi milioni moja. There is nothing to be for God. Hakuna lisilowezekana. To you. Because sometimes our mind is too small. Wakati mwingine akili zetu ni ndogo sana. We put God as a small toy. Tunaweka Mungu kama because we acknowledge God as somebody so far. Kwa sababu tunaona kama yuko mbali. So far God. Mungu ni mtu aliye mbali sana. You love some people don't love me. Ya kwamba wewe unapenda wengine wewe mimi unipendi. You do cases with useless cases with God. Unakuwa na kesi. God has no one those useless cases. Mungu hana muda wa na kesi hizo za. Argument hazina mipango, hazina miguu. God wants you to acknowledge him. Mungu anataka umkiri. Unaweza. Unaweza Bwana. Unaweza. Unaweza Bwana. I know you can do everything amazing things in my life. Hata kama ni helicopter nitaendesha. Lakini kwa sababu unafanya Mungu kama katoe. Pako naweka Mungu kwa mfuko. Naambia Mungu huko. Wewe Mungu huko. Unatembea na mimi kweli?